Yes, ni Mwambungu Block hapa ambaye nakuletea hii nyumba kwa bei ya sanda Kalawe. Yaani mwenye kuwahi apate na mwenye kuchelewa akose. Unaweza kujua kama ni masiala kwa bei ambayo nitakuletea hii nyumba inayouzwa kwa bei ya sala. Unaweza kujua ni masiala, lakini ni kweli hii nyumba bwana mwenyewe sasa hivi anataka milioni 70. Milioni 70 za Kitanzania tu. Mwenyewe amekwama ndugu zanguni, kama unavyojua kifacho mtu chake, naye chake ndi hichi ambacho kinaweza kumtatulia hizo shida zake. Jumba la kifahari mdau wangu, kama unavyoona mazingira mazuri. Hili jumba bwana linauzwa milioni 70. Hii kutoka kwenye milioni 110 akashusha mpaka milioni 100, akashusha 90, 85, leo kaja na bei ya 70. Mwenyewe anataka milioni 70. Fika Mbagara Chamanzi, uje ukague hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya sanda Kalawe. Yani bei inatupwa, nyumba inauzwa bei ya kutupwa kabisa mdau wangu, kwa thamani ya shilingi milioni 70 tu. Nyumba iko Mbagara Chamanzi, ina vyumba vitatu, vyote master bedroom, sitting room, dining room, jiko, store, public toilet. Ni bonge la jumba, liko kwenye mtaa mzuri kabisa. White wine mdau wangu, fika Mbagara Chamanzi, kutana na dalali wako Mwambungu Broker ili akupeleke kwenye hii nyumba upate kukagua, ili upatane na mhusika ambaye ana shida imefika kooni. Utakiwa kuchelewa mdau wangu, hii nyumba inatupwa. Ukichelewa basi tujua kabisa umeikosa. Kurupuka hapo ulipo, onana na dalali wako Mwambungu Broker, twende site, kwa thamani ya shilingi milioni 70 tu.